اللهم صل على محمد وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، والصلاة والسلام على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa taufiki kubwa sana. Leo hii tumeweza kujumuika pamoja na nyinyi ili tuweze kuzungumzia kitu au mada maarufu na maalum inayoitwa Lailatul Qadr, usiku wa Qadr. Usiku wa Kadri ni usiku ambao Waislamu wote duniani tunaufahamu, nikiwa na maana ya kwamba usiku wa Kadri si jambo geni katika jamii ya Waislamu wote duniani, isipokuwa Waislamu wengi wamekuwa hawatambui tunaposema kwamba usiku wa Kadri huwa tunamaanisha nini. Na je, ni usiku wenye sifa zipi? Je, ni matendo yapi ambayo Muislamu na hata mwanadamu wa kawaida anatakiwa kuyafanya katika usiku wa Kadri? Ni faida zipi ambazo Muislamu atazipata katika usiku wa Kadri? Haya yote ni mambo ambayo tulitamani tuyaongelee katika msururu wa vipindi vyetu. Nitaanza na kulielezea neno Kadri. Neno Kadri katika lugha ya Kiswahili maana yake ni kiwango. Kiistilahi tunaposema Lailatul Qadri, usiku wa Kadri, usiku wa Kadri ni usiku ambao mambo yote ya binadamu, mahitaji yote ya binadamu ya mwaka mzima yanapangwa ndani au katika kiwango maalum. Ndio maana ukaitwa ni Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni usiku ambao maisha ya binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayawekea kiwango na kipimo maalum. Hili yawezekana likawa bado halijawa wazi. Tunaposema anaweka kiwango, anaweka mipaka, anakadiria, tunamaanisha nini? Kukadiria ni kama ifuatavyo. Mwanadamu katika maisha yake anasibiwa na mambo ya kheri, pia anasibiwa na mambo ya shari. Kuna mambo ya kheri yanayomkuta na kuna mambo ya shari yanayomkuta. Na miongoni mwa mambo yanayomkumba huyu mwanadamu ni pamoja na kifo, lakini pia mabalaa, lakini pia mafanikio katika mambo mbalimbali ambayo yeye kayaainisha kuwa ni sehemu ya mahitaji yake katika maisha yake. Kwa Lailatul Qadri, kama ni mafanikio katika usiku huu, Mwenyezi Mungu anakadiria kwamba mja wangu fulani atafanikiwa kwa kiwango hiki au hatofanikiwa, atapata mabalaa
kwa kiwango hiki au halitampata balaa. Lailatul Qadri ni usiku ambao magonjwa yetu yanakadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri umeibiwa duka, hilo limekadiriwa kwenye Lailatul Qadri. Lailatul Qadri umekwenda sokoni umevamiwa, hilo limekadiriwa kwenye Lailatul Qadri. Lailatul Qadri umeokota hela, hilo limekadiriwa katika Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuwathibitishia binadamu kwamba usiku wa Qadri ni usiku muhimu na nyeti, ndio maana akaacha kumbukumbu ili wanadamu msije baadaye mkakeuka mkabishana, mwingine akasema ni sawa, mwingine akasema si sawa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, akauchagua usiku wa Lailatul Qadri kuwa ndio usiku maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameishusha Qur'an. Kwa chochote utakachokiona wewe katika maisha yako, usijiulize maswali mengi. Twende kwetu Afrika, kwetu Afrika kuna machawi, watu wanarogana, watu wanafanyiana mambo mabaya. Haya yote yamekadiriwa katika usiku unaoitwa Lailatul Qadr. Lakini tunataka kujiuliza kwamba haya mambo yanakadiriwa vipi? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye tu anavotaka, anavopenda, kuna utaratibu vyovyote tu, alimradi anampangia huyu hili na huyu anampangia lile, anampa huyu hili na huyu anamnyima lile. Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda hivyo? Abadan. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yastati'u dhalika li'annahu yaf'alu ma yasha. Mwenyezi Mungu ni kweli anaweza akafanya hivyo kwa sababu yeye anafanya anachokitaka. La yus'al amma yaf'al. Mwenyezi Mungu akifanya huwezi kumuuliza. Lakini li'annahu hakimun sawfa yaf'alu bi muqtada hikmatihi tabaarak wa ta'ala. Kwa kuwa moja katika sifa za Mwenyezi Mungu ni hekima, basi amini kwamba Mwenyezi Mungu haya hayafanyi hovyo. Mwenyezi Mungu haya hayafanyi kwa alimradi tu. Mwenyezi Mungu haya hayafanyi alimradi tu kwa kujisikia. Hizi zote ni sifa za binadamu. Mwenyezi Mungu anapokukadiria mazuri au anapokukadiria mabaya, basi utambue mazuri na mabaya katika maisha yako, katika uhai wako, yatatokana na namna unavyoishi wewe mwenyewe binadamu. Inna hadainahu sabila ifma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu amekupa akili, unajua mifumo mizuri na unajua mifumo mibaya ya kuishi. Kulingana na mifumo ya maisha tunayochagua, ndivyo maisha yetu yanavyokadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini wakati huo huo Mwenyezi Mungu anapokadiria hayo, ametupa fursa, katujuza kwamba yeye katika usiku huu anafanya nini, na ndio maana ametupa fursa ya kutumia sisi usiku huu ili aweze kukadiria yale tunayoyataka sisi. Ama ni yapi? Insha Allahu Ta'ala yote yatakuja, tutayaeleza katika vipindi vyetu vitakavyofuata. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi.
katika kipindi hiki cha awali na kwenye vipindi hivyo vitakavyo fuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.